Karibu kwenye chaneli yetu ya DM and Share Agriculture TV. Kama unafikiria kuanza ufugaji wa kuku wa mayai, basi video hii ni kwa ajili yako. Leo nitakuonesha gharama halisi za kuanza kufuga kuku 100 wa mayai kuanzia siku ya kwanza mpaka pale wanapoenda kutaga. Tuanze mwanzo kabisa ni maandalizi ya banda. Kwanza kabisa ni ujenzi wa banda. Kwa kuku 100 unahitaji banda la kawaida kabisa ambalo liwe na nafasi ya kutosha na hewa ya kutosha iweze kuingia ndani ya banda. Mimi nashauri banda at least liwe na square mita 25. Kwa gharama za banda inaweza kuwa 500,000 mpaka 1,000,000. Inategemea na vifaa utakavyotumia, eneo ambalo uliopo. Hatua inayofuata baada ya kujua gharama za banda basi ni vifaranga vyenyewe, ambayo ni hatua ya kununua vifaranga. Kifaranga kimoja cha kuku kinaweza kauzwa 2,500 mpaka 3,500, inategemea na kampuni utakaonunua, maana kwa sasa kuna kampuni nyingi zinazozalisha vifaranga bora zaidi wa kuku wa mayai ambako bei zake zinatofautiana. Kuna kampuni inauza 2,500, kuna kampuni inauza 3,000, kuna nyingine inauza 3,500, basi inategemea na wewe utanunulia wapi. Inamaanisha kwa kuku 100 basi gharama ni kuanzia 2,500,000 mpaka 3,500,000. Baada ya hapo gharama inayofuatia ni gharama ya joto. Jamani, kuku ukiwaingiza ndani ya banda lazima wapate joto, hasa wiki za mwanzoni kabisa. Joto ni la muhimu sana katika wiki za mwanzo. Unaweza kutumia mkaa au kutumia taa za umeme. Kama utatumia taa za umeme, zile taa za joto itakuhitaji taa 2 kwa hao kuku 100. Kama utaamua kutumia mkaa basi itakuhitaji uwe na vyungu 3. Kifaranga kimoja anahitaji nafasi na joto la kutosha. Taa moja au chungu kimoja kinaweza kikahudumia kuku 50 mpaka 60 vizuri kabisa. Kwa hivyo, gharama za joto inaweza kufikia kati ya shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000, inalingana na mfumo utakaochagua. Maana kama ukiamua kutumia mkaa, basi kuna gharama ya kununua chungu, kuna gharama ya kununua mkaa. Kama utaamua kutumia taa za joto, kuna gharama ya kununua taa ya joto na kuna gharama ya kulipia umeme, ambao gharama zote hizo zinatofautiana kulingana na wewe ulipo, yani kulingana na maeneo ambao wewe unafanyia ufugaji wako. Baada ya kujua gharama za joto, shawekea kuku joto, inatakiwa ujue gharama za vifaa vya kulishia. Tunaamini kwamba kwa kuku 100 anahitaji angalau awe na zile feeders 4 hadi 5 au drinkers 4 hadi 5. Drinkers ni vile vya kunywea maji, feeders ni vile vya chakula. Lakini pia tunashauri zile wiki ya kwanza, zile siku 2 za mwanzo, atumie kuna feeders moja ziko kama masinia ili kuwawezesha waweze kula vizuri. Lakini baada ya siku 2 tayari wakiwa wameshakuwa wameongezeka kidogo, basi utatumia zile feeders za kawaida. Na gharama yake ya kutumia hizo feeders, ya kununua feeders au drinkers ni kuanzia 30,000 mpaka 60,000, inategemea wewe umeamua kutumia za aina gani. Maana ziko zile loko kabisa zinauzwa kwa masokoni, loko kabisa ambazo zinatumia miti na bati. Lakini ziko zile za viwandani ambavyo gharama yake mara nyingi inakuwa 5,000, 6,000 zile kubwa na mpaka 15,000. Kwa hiyo inategemea. Baada ya kununua drinka zako, gharama inayofuatia ni gharama ya chanjo na vitamini. Jamani, kuku siku 7 za mwanzo, kuku wa mayai wanahitaji chanjo ya Newcastle. Siku ya 14 chanjo ya gumboro. Siku ya 21 chanjo ya Newcastle. Na baada ya siku 7 tena chanjo ya gumboro, alafu utawapa chanjo ya ndui. Lakini pia bila kusahau wanahitaji vitamins. Hata siku ya kwanza utakaopokea pale nyumbani lazima uwape vitamins. Gharama hiyo inaweza kaa kwa shilingi 30,000 mpaka 40,000, inategemea na wewe uko maeneo gani, maana bei inatofautiana. Baada ya kujua gharama zote hizo, la banda, chanjo, drinkers, feeders, gharama ya muhimu kabisa ambao watu wengi wanashindwa ni gharama ya chakula. Jamani, hapa kwenye chakula ndo sehemu ambayo watu wengi wanashindwa, maana hii gharama ndio inakuwa kubwa. Watu wengi wanashindwa kufuga kwa sababu gharama ya chakula ndio kubwa. Inaaminika kwamba kuku mmoja mpaka anapoenda kutaga anakula chakula cha shilingi 16,000. Lakini hiyo bei inatofautiana kulingana na wewe unakonunua na kampuni unaonunua chakula.
Mara nyingine unaweza kaamua wewe kutengeneza chakula. Kama utaamua kutengeneza chakula, kuku mmoja atakula chakula cha shilingi 10,000 mpaka anapoanza kutaga. Hivyo kuku 100 watakutumia gharama ya chakula kuanzia 1,000,000 mpaka 1,106,000. Gharama zote hizo zinatofautiana na wewe mahali ulipo. Ukijumlisha gharama zote, banda, vifaranga, joto, vifaa vya kunywea chakula, chanjo pamoja na chakula, unapata takribani shilingi 1,108,000 mpaka 3,000,000. Hivyo basi, huu mradi unahitaji maandalizi mazuri ili uweze kupata faida kubwa. Lakini faida yake ni kubwa kama ukisimamiwa vizuri. Ukiweza kufuata hatua zote jinsi zinavyohitaji, huu mradi ni mzuri sana na unaweza kujikwamua, kwani unaweza kupata faida ya kutosha. Mimi nashauri kwamba kama unataka kuanza hii biashara ya kuku, ya kufuga kuku wa mayai, basi anza kwa kuku 200 mpaka 300. Halafu kidogo kidogo unaendelea kupanua mpaka unavopata uzoefu wako, unaendelea kuongeza kuku. Kama umejifunza kitu kupitia video hii, usisahau kulike, kusubscribe, kushare ili wengine wapate pia wajifunze kupitia video hii. Asante sana kwa kutazama na kusikiliza. Tutaonana kwenye video nyingi zinazofuatia kuhusu ufugaji. Karibu sana.